abale kubanga temples mugubira Uganda lifestyle zese ina safe ile mtu yema hadi bado ngamba chapter gain ada nyumiza ne mbazi ya chapter gain o cha chapter gain tuli kuchipuli moka paka tayari po eh baada baada ba kufuke ni sile anyway week ngabwe tambude andine mtu yema hadi ngai mulaba mubadde mu atempo zembozo kuvali mugwanga ya Nigeria pasta omu bamitani ikwe ilinja ngeda geza kwa jidukila pasta omu ono yada gena maso nukubanga sabide ndi gazi mkuzi sabida maiyo pasta batu nukubanga basa mamazi agomu kisa wale wa mwaba binji nyewe wakozo sa mafuta nenda kati ye ambaga iwa mtu wa mbani wakai saba wana wakai siga wana wanyo ye mumbereno yaga kuata ngambu agasiga mu bitundu ye chame vya bachala na yeja agasiga wawula tengu ilanga tako mao na agena masu nukubanga mutufo ulu mkisa teguku buganji wanga teguku noze gatoso genda na ale nubako jogasika na dala mu bitundu ye chame vya pasta kakati mumbereyo mkulu ono polisi ya mkuti na ye mkumuku ata asolo kubanga mutufu wa mkute ayono nye nkumine nkumiza abantu kubanga chama zima mu Afrika kwa sana isiyo na nituwa pasta na basinga wakilizi wa asolo kubanga wakwebezo mutu wala na wakadubi sunizo utawa kumurundi kumu na ye uli nkeira na ula na ula na ula la nazo kubanga wakwebezo mutu wala kakati mumbele nwabanga asolo kubanga infection ukuba kukono na ngayono nyabantu wa suwa mutu walo chiba chineni abantu wano wakenda kubanga wakuma diyo kubanga wakumeta wa nerezi wabinji bali mkwe kala kasa nimiruli boinga yu kuchimoto kwa wagulu wakutama atali wandama wizi kida yu kuchimoto kwa wagulu debili sachine jia siti nungi wata mbiyo kwa kasa vya wano ya polisa tizenya inebe ya se mwe kule wa debi kala kasa wantu wakuli jio atine wafuwae wala dewa kutemi jambi ambu batima kutemi ate polisi kaya wafudiru dawa ajyo sanga pasta akola bino akola bichi funa je ne bizivu bingi kiza pasta odi bisabira kunungi na ye echikwa cha byunna population ezi okida mba pasta mu Africa bachala atinga levi single batu ala levi single bungi namba abalo ya bufumbo abala kunyeza bufumbo kwanza ifata le single sumbo lo bugaga sinyo agaranye ubugaga ifata le single sumbo bachala ezo bi kunyeza bufumbo la kunyeza bufumbo ezo bili nezingu batu wala mbasumba. Kili wanwe Kampala. So, lewa, population ye singa. Aswa nsasa yungu msaja ya inavi yungu ila mchala winga taba mmachachi hako. Siku nane ya agamu zi gimanyi. Owa kumalu wako malumari mwishi. Wali mbe. Wali wako wala. Pasta gundi, pasta wangu, pasta gundi, pasta wangu. Hei, vya nitu wevye chijegebe. Na hei, dini ngeyo tina mtawana. Na hei wajizimbi wa kumusinji kwa mila kozi. Owa chitegea. So surviving ye kitu kyotandikiddewo ku kintu ekimu kyobateeka okukola buli kaseera ne bamuyimbi nga batandika obwemula okyusaamu bewunya abantu bakola ki n'abagezi bayinza okudduka adomulasi yagamba natandika nyimba nyimba za bakazi nenda kuzama kulu ne munsuula naye nga soja byogera bitufu emboozi yayimba gasunya faamu best mani zali za kabi nenda mu nyimba ezisitula mbu abantu za inspirational songs Tunga mwakari. Tukaji, obloko yivile chizibu yecho. The first people aso kwa mbrokoli. Babu zimbi ya kumusinji kwa miracles. Ya mageo. So pasa joku ya kule usual service. Yivati lukula. Jesus ya gamba ya kula vichi. Ya ntima mula mao. Actually, ba pasta above. Na utababa na wakubili. Atumaka pasa joku ya uwo mkono. Ama ntumakwe wa nsiba imuke. Walu ya ngama tuosanganga. Ziba kanisa ziba church. Tusanga kanisa oba church muna sunyu mbambi tabuti kange limwa abantu batono nga pastor abera ona asaba buli lunaku ebyebintu tusanga yabanji pastor jana muna ko olu sitaba nawo eyo manya simanyi bujuzi bwacho embera ne Nigeria bintu kwa baina population yino wansi nga Nigeria basira mbere ruda we Nigeria bono state zeyo Nyeri no Lagos pota kutie. Hiyo profession ya kristayo bani. Kanate ya baniwa. Yachi bano. Au na oje bali. Eche bali ya kosha. Eche kosha yonna. Chidi ali ke usawa wajo bogenda.
Nesi mwenye mtu kakiriza mpasta, ni umu gama mpasta wako na chini. Kirichi, guli kubanga muzimu. Mstuki, ya banji. Ndiwa atina wafunyo. Awamu limu dieni inga mwana mutambu. Ndiwa wafunyo kwa mwuzi kutayogira. Chichingo bila wasi kuyonina. Tituwa msaji inga mwana mwuzi ni msaji joyu. Ndiwa ya mtu sida kichichamu. Taja kugama. Afana cho. Mchitegira. Tuwa pasta wabari infected. Mwamuchawu ya jizeyo. Taja kugama. Because I protect ninja pasta. Mchitegira. So wuzigo kuchibira. Mningina ujoko so mtuweku. Kwa chipasa tuwa baba. Kwa mwisata akwata tutu vili private. Mchitegira. Na hivi inji, adema Afrika wacha ino mkisa. Kuzi pova tuwewe chari huo. Tutuwezaza mbele unga wachala vanji wako ze sedua. Mbele ya wapasto kubanga wa sabida ukuba wa mkisa. Wako ze sedua. No kusigi wa mbele abamu. Ntikati, lachaba tutibaiga mbele mbele. Kwanga bine bintu, bibadeo elanga tuwa gama. Tuwane chino chiriwe sinewezi. Nesi tira wa tutibwa huli. Mesina wangana kugana kusaba. Niyono pia justice. Si gama watu tibasaba. Ni inga ugama tuwane mwegeni za watu we mkubi. Mbele mbele sekti mdo iwa genda. Na inga mbele pasta wacha ino mkisa. Yukana po valiente si Afrika yonna. Wafu wengi watu katuna vya tusimia vitu vila wabu paka Yesu walinde. So poverty wezidja, poverty wawu, wabu wakabu abatu wanga baba anji mbufumu. Kuma chana simu njibaba njweza ufumu, leto ya wukiliza. Baba njweza ufumu na wabu nonya. Nyinga lechitawa kuwa sanja tika wabu wa saba hafu tuwa ina senti. Wawashi tegea. Zeni ya mbaba nonya mirimo, mwekono metejiri emu, population ni gami tetezemu mirimo. So nawa pasta kwa miwajia, ofuno mulimo, ofuno mwami. Yungu ya gamba mimi kuliko. Wagwa ndiwe tinga pili kuminenta, anotamu de Kampala yenna. Tia kutena ofisi vio fushemu mulimo. Nuna zilifuli tukapasta. Nema zilu masaja makuru, tiba gara kunyuka. Mbubato tegena ti president ya fuga ya tali mulonji. Wakuna kena kuwa pasta kusavile. Mbubato tege, ofuno mulimo, jejitali. Mbubamu kazi mbubadika mulonji. Mbubato tegena ti ejimetu na imu hafu. Tena watandikira. Mbubato pasta. Mwazo mwade. So mapasa wacha ino mkisa mungi. Ndi embeje tulimu. Yafibali kukula sente. Okole mitu kwenye chisusu wibatilo kukula. Mkubanga wafu mwesi nga mtu kwa wino bela magaga. So nina chende buza. Mutu. Lakwadewa mba hizo chilo zato ba nina dini. Wibaze. No. Zisiri mzo sema dini. Na hiyo otunuli do mundu. Agami iti ngenda kuwa. Ama futu wabenda gala. Nengenda kula wetu nebo iti. Mutufu kukiza kwa nabachi uwa na huo, natuoli murwadi. Atina uwa murwadi roma, msao taswa kukati gina kuwa dagiri kontra ino murwadi munga nao uchimanyi, nao ino kiliza uwa msao. Yawa munga hii msao atichimurwadi. Kwa nai watiro kola, bandi wate mnyatu wewe kulewa behind cause the doors. Niwaja nivala gamia cause watiro kola zimu. However, 90% is to be a fake. Nikati umuntu na wabulijo ya bachi yama. Taza kukiza nati wewe yako na sifia ndala. Watch the game. Ugeni ukujia kuna biola biyoko na hawe. Ule kutivyo msaji hata mza valeno. So kwa wanti wapasa mba gumbira wa muze. Ukukula zi timu. Aha. Cause umutu wa musikila waka. Watch the game. Ugeni naduka misika. Uli wa msaji ya yogiza bata yogira. Aba muze barama. Nunga mbwa ya mwafu wanu bata hachi angesika kawa lako. Akula kwa msaji ya jeta nachi aina. Kati aina sen. Nazo ina kama wapasa msima uli mta. Hei mbaba wakubiza pasta, pisa njia nilujia siku jingu. Wakwa dea njua yuko pisa vya divorce ni mchala uinche. Ya pamewe gama bisimu subi damu. Nyinga wai, you are looking for inspiration. Mjingu, wadea msoja wanja ulo. Kwa ya pamu mbele ya chavu na afuna senti na chi. So wawaze kubuli how to make money. Watch the gear. Anani alidea chinga na webingi. Njua yuko pasta mbaba lagabo. Tanda hulibu kunyonyola. Nikubukati utano wukula chino. Nitu ya zogina bila bote. Chitole, nchoko kuleshi, uwefuge. So, mima singo mwoji mwa Afrika mwono. So, ila, mwana fawwa na wacha mwembe ya mwa siri ya sikuwa. Mwabe ila kakuyo mchana ya singo safari inga. Tuwa tukina mkanuku. Ni wacha ya wina most affected. Wanecha ya wini katunia mafula nga ite special creature. Watch take ila. Uli amba atemu, chita bantu. Masoka mabari, pinga, ni wakula vishi. Ito watch take amu tuwe kwa hindi na chukuchi ya mpa, chenja ulo. Kumusaji yonu banga wali siya sinyo kubula mungu. Nye mamu bagi na mwenye wano sere wafu na vizibu yi. Ok, tupewe gende leza nyo, mchach, jetu genda, mamu sisi, jetu samira. Walibu na nimba, saidi ze wa yeseyo, mwambiti ya mungeto, jetu yoko yita. Walibu, wali yesavo,
in somewhere. What if water will be by like 17 years? The blessing will never go on some gun about today. Never could have some. And that year, Nakala, a come Kagara could do. Nakawa Magum, the Kawa was. Then we in a gun of such a year, 45 years. Never know one. Wako shagala ubuka la shia wingo kuna huu. Wachi tegea. So, nipia ni nako yungkute, yari nga singa kumusi topi ima. Kwa hini tuwe nache wakona huu? Sinache na kona huu. Saja kuwa ni msaja mchaji, teso jajimbala huu. Kwa hini kwa hini kwa hini. Anyway. Kwa Mombasa. Anyway, banae, mwusongelo, atuwe geneze nyo, ebifo mwetu sabida. Nava, ntuwe tuwe uzanti, niba tukule mbila msaa. Akisha ni baba kumina mama shiki ya mamu muna ibeyo muna. Msiba abulijo. Ni aso bako zese vitu vita tegerike.